katika historia ya Kinango tumepata ukombozi kwa mara ya kwanza, kwa sababu kwa miaka 20 tumeteseka watu wa Kinango tukitafuta kiongozi ambaye atasaidia watu wa Kinango. Lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa kwa juhudi zetu, tumepata kiongozi ambaye tuna uhakika baada ya miaka 5 Kinango itaingia katika madaftari ya eneo bunge ambalo limefanya maendeleo kushinda maeneo bunge mengine yote pwani nzima. Kwanza ni mtu ambaye ametembea nchi nyingi, na elimu yake tunajua kwamba ana uwezo wa bungeni kusimama na akauliza serikali misaada ili tupate sisi barabara ya lami hapa Kinango na sisi tuwe kama maeneo bunge mengine, kwa sababu kwa miaka 20 sisi lami watu waiona tukifika Kwale, lakini tuna imani baada ya miaka 5 tutakuwa tumepata japo hata kama ni kilomita 20. Na kuhusu mambo ya elimu tunajua hivi sasa kwa sababu tumepata kijana mchapakazi, kijana mwenye elimu, Kinango tena haitakuwa ile ya elimu ya kwamba baada ya mwaka mmoja majibu ya kitangazo shule zetu zinaonekana kwamba zimeenda nyuma. Hivi sasa tuna hakika kwamba shule zetu zitasonga mbele kwa sababu mbunge ambaye anaingia mamlakani sasa ni msomi na anapenda maendeleo na elimu. Mwanzo kabisa kuwapa pongezi watu wa Kinango kwa kazi nzuri ile waliofanya. Nafikiri wametaka sana kuona siku hii ya leo nao pia wafurahikie, waone mabadiliko baada ya uongozi wa zaidi ya miaka 20 ya yule mpinzani wetu ambaye tumemshinda. Na safari hii naona watu wa Kinango pia wataanza kuona mabadiliko mapya. Si pongezi kwangu peke yangu, lakini pongezi kwa hawa wananchi wote wa Kinango. Wamefanya kazi nzuri, na ule ushindi mimi ningesema hata mwanzo si wangu mimi, lakini ni wao watu wa Kinango.